Ni wakati mwingine tena wa kukutanisha watu zaidi ya 5,000 kupitia burudani ya sanaa, utamaduni na utalii ndani ya Dodoma. Karibu kwenye msimu wa 17 wa tamasha la muziki wa kitamaduni la Chigogo ndani ya viwanja vya Chamwino Arts Center, CAC Chamwino Ikulu Dodoma, kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 Julai 2026. Muda ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 kamili usiku. Ni siku 3 za mafunzo kwa wasanii, maonesho ya jukwani ya vikundi 50, maonesho ya biashara, bidhaa na huduma, filamu, safari za kitalii, vyakula vya asili, maonesho ya mavazi, fashion show na surprise kibao. Hakuna kiingilio. Kuwa mshirika sasa kupitia namba 0758 90 7980 au kupitia email @chamwino@gmail.com. Usikose CMF 2026, kiasili 100. Chigogo Music Festival 2026, 100% traditional experience. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuhakikisha wanawalea watoto katika maadili mema pamoja na kuwapeleka shule kwa wakati ili kuwaandaa kuwa wananchi wenye nidhamu, maarifa na mchango chanya kwa taifa. Wito huu umetolewa leo Mei 9, 2026 na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dodoma, Samuel Malechela, wakati wa maadhimisho ya wiki ya wazazi kimkoa iliyofanyika katika kata ya Mpunguzi, halmashauri ya jiji la Dodoma. Niwapongeze sana wazazi na wakazi wengi wa Mpunguzi. Wengi ni wakulima na kilimo chenu kina faida. Wanji wakulima zabibu, wanji walima matama, lakini niwapongezeni sana kwa kweli, kilimo Mpunguzi si changamoto. Japo wasiwasi wangu mdogo isije kuwa tunaona mashamba haya wana Mpunguzi kumbe uose wajenzi. Sasa hilo mimi waombe, hii barabara ilipotengenezwa ya lami, huku viwanja tulikuwa tunanunua 20,000, baadaye vikapanda. Jinsi jiji linavyozidi kuja, huku viwanja vinapanda bei. Aluona mguze malale kose ale wangu jeji. Lakini mimi nategemea, ni waombe sana tusiuze mashamba na kuhamia mbali. Hata sisi wenyeji ni lazima tuwepo kwenye maeneo na tukafaidika nayo. Tumeletewa ring road. Ring road ni fursa kubwa. Sasa hivi viwanja havishikiki. Kwa hiyo kama una ardhi na huna sababu ya kuuza, itunze. Iko siku ardhi ambayo leo unauza milioni 1, iko siku watu watakufuata kwa milioni 100. Na sio lazima uguze wewe onewa kombi pa. Aje sio bao. Tuachie na watoto. Wakati mwingine vinaweza kuja kuwasaidia kwenye maisha yao ya baadaye. Pamoja na kilimo mnachofanya kizuri, ni waombe sana msiuze sana maeneo. Labda kuwe na jambo kubwa ambalo linawasababisha sasa hamna namna. Hapo kweli unaweza kufanya hivi. Lakini ndani ya kilimo chenu kuna uharibifu wa mazingira. Ni waombe sana, tunapokata miti tukumbuke kurudishia miti mingine. Tunapoendelea kuharibu mazingira, malalamiko ya mheshimiwa diwani ya maji simeyasikia. Unadhani inatokana na nini? Pamoja na sisi tunaoharibu mazingira, ndio maana sasa tunalalamika maji hatuyaoni. Kwa hiyo ni waombe, pamoja na maendeleo yanayokuja, tujitahidi kuyatunza mazingira ili mazingira hayo yaje yatutunze. Jambo la tatu, nataka niwasisitize wazazi wenzangu kuhusu elimu. Serikali inaleta fedha, inajenga shule, inajenga miundombinu yote. Sisi kazi yetu ni kupeleka watoto shule. Tumeletewa walimu. Zamani tulikuwa na malalamiko mengi. Leo nilikuwa nasikia risala ya mwalimu mkuu. Sijasikia malalamiko ya upungufu wa walimu. Hiki kitu sio chepesi. Serikali imefanya jambo kubwa mno. Sasa sisi wajibu wetu ni mdogo wa kupeleka watoto shule. Na zote chifuti. CCM oye!
wako humu wazazi, nimepata taarifa mnawatuma watoto wajifelishe ili wasiendelee na shule, aje akusaidie kazi za nyumbani. Wanasema mtoto mwema ni furaha ya familia, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Sasa mama, ukiruhusu mzee huyu akasema mtoto ajifelishe, ni mzigo wako. Mtoto akiwa na akili, akifanikiwa, ni furaha kwetu sote, na huwa tunajivunia. Ukuone likambaku lyangu lakini likiwa jinga tunasema toto hili liko kama mama yake. Maana ndio maneno ya kigeni tunayosema. Akiwa mwema wa baba na familia, akiwa wahovyo mzigo wa mama. Kina mama, tusikubali kuwakatisha watoto wetu shule. Elimu bila malipo, serikali imeshagharimia. Sasa kumuhimiza tu mtoto kwenda shule nayo pia ni kazi ngumu, na kwenye hilo tuwahimize sana watoto wa kike wapelekwe shule. Dada yangu Watende hapa alikuwa anatoa takwimu, mkuu wa mkoa, katibu wa mkoa, sijui nani basi, sijui mwalimu mkuu, na sisi wanaume tukaze buti. Hamjaona taa nyekundu hiyo? Wanaume tukaze buti. Haimaanishi tuache watoto wa kike nyuma. Watoto wa kike tuwapeleke na wa kiume tuwapeleke. Maana sasa hivi tumeletwa na utandawazi. Kuna mambo ya hovyo. Watoto wa kiume wamejiingiza kwenye mambo ya hovyo. Watu wanaogopa kusema habari ya ushoga, habari ya nini. Yote hiyo ni kwa sababu watoto wetu wa kiume tumewaacha nyuma. Kwa hiyo wamekuwa mzigo. Wakiwa mzigo kwenye jamii, wanaanza kutamani maisha yasiyo ya kwao. Sio tamaduni zetu. Niwaombe sana wazazi, kulea watoto ni wajibu wetu. Kuwapeleka watoto shule ni wajibu wetu. Tena bahati nzuri viongozi wetu siku hizi, madiwani hawa, ukienda ukasema, hata akija Chinyere hapo ukamwambia mwanangu amekosa uniform, wala hamna tatizo kubwa. Viongozi wetu ni waelewa. Sasa mtoto ashindwe kwenda shule kwa sababu gani? Wako watu wengi wanajitolea na wamekuwa wakitoa misaada mingi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Sasa kumwamsha asubuhi nayo pia kwako iwe kero. Niwaombe sana wazazi, tujitahidi. Na swala la utoro hili naomba niachie serikali ya kata. Afisa tarafa nilimuona hapa, ili swala la utoro mtusaidie kudhibiti. Jumuiya yetu ya wazazi imeendelea kuisimamia serikali kwa dhati kabisa. Nitasema machache sana na mifano michache sana namna ambavyo tunafanya. Kwanza, tunafanya ziara maeneo yote ya kata zote 41. Nikwambie namna ya kuisimamia serikali. Jumuiya yetu ilipokuwa inakutana na changamoto iliweza kutatua pale pale ama kuchukua hatua na zilitatuliwa. Tutatoa mifano michache. Tulipokuwa tunakwenda kata ya Chigongwe, kama wapo watu wa Chigongwe watakumbuka, tulikuta pampu ya maji imeibiwa kule na imeuzwa Kahama. Ndugu mgeni rasmi, ilipokamatwa ikapelekwa mahakama ya mwanzo Chamwino. Sisi jumuiya ya wazazi, kwa kutambua kwamba ni lazima wananchi wapate huduma, cha kwanza tulikaa na wenzetu kuambia kesi hii ilikuwa ya uhujumu uchumi. Kama kuna viashiria vyovyote vya rushwa na inapelekwa huko, tunachotaka mota kama ipo irudi kwa wananchi wakapate maji. Chigongwe wanaendelea kupata maji kwa pampu ile. Shangilia wanafamilia. Wilaya zote za mkoa wa Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla, tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na kuunga kwetu mkono ni kwa sababu ya kazi nzuri anazozifanya. Sisi wenyewe ni mashahidi katika miradi ambayo tumetembelea. Lakini kipekee ametufanya sisi wanawake tujivunie yeye. Ametuonyesha njia. Na katika hilo kata ya Mpunguzi ni sehemu ya wanufaika. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi,
tumeenda kutembelea shule ya msingi Mkulabi. Mwalimu mkuu wa ile shule ni mwanamke. Tumeenda kutembelea shule ya sekondari Mkulabi. Mkuu wa shule ile ni mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma mjini ni mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu tawala wa jiji ni mwanamke. Tukifika ngazi ya mkoa, naitwa watendi amri, ni mwanamke, katibu wa wazazi wa mkoa. Tukiendelea hapo mkoani, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Pili Mbanga ni mwanamke. Bado hatujaondoka mkoani, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Sejamure mwanamke. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Sharozi Migiro mwanamke. Lakini tukafunga dimba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Kina mama. Lakini tunapata ujumbe, wazazi tuwekeze kwenye kuwasomesha watoto wetu, haswa wanawake, watoto wa kike. Mpunguzi ni moja kati ya kata ambazo kwa sehemu kwa kweli tumebarikiwa sana, kwa sababu mimi niseme ni mara yangu ya kwanza kuwa katika nafasi hii ya udiwani, lakini tangu nimeingia ni kama nimeingia na neema hivi katika kata ya Mpunguzi, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yaliyofanyika kwenye kata ya Mpunguzi. Ndugu zangu mlioko hapa mbele, naomba niyaseme machache kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza nitakalolizungumza ni ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari Mkulabi, ambapo milioni 46 zimetolewa na halmashauri ya jiji la Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na fedha ilitolewa mwezi wa 11, lakini mpaka sasa watoto wameshaanza kutumia yale madarasa, milioni 46. Tupige makofi kwa serikali ya Mama Samia. Lakini pia jambo la pili nizungumze pale tumetoka kutembelea mradi wa choo, ujenzi wa choo pale shule ya msingi Mkulabi. Mradi ule tulianza kwa nguvu za wananchi ambao walichimba karo pale, lakini baadaye mimi na mheshimiwa mbunge tukatafuta wadau wa maendeleo na tukachanga fedha kidogo kwa kutumia fedha ya jimbo ambayo tayari mheshimiwa Mavundi wakati yupo alitoa tofali 1000 pamoja na mifuko 50 ya cement. Tuliifuata kule kiwanda cha low cost, na baadaye tukasema tuunge juhudi ili mvua zikianza zisije zikadondosha lile karo, ili wananchi hao waweze kupata ile huduma. Tulianza kwa hatua za awali, serikali ikatuona ikaingiza milioni 18 kwa ajili ya ukamilishwaji wa matundu 10 ya vyoo. Tuipigie makofi serikali kwa ajili ya kuingiza zoezi. Maadhimisho hayo ya wiki ya wazazi kimkoa yameendelea kuwa jukwaa muhimu la kuwakutanisha wazazi, viongozi na wananchi kujadili masuala ya malezi, elimu na maendeleo ya jamii, sambamba na kutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo inayotekelezwa katika kata ya Mpunguzi.